Habari, kwa jina naitwa Rashid Mwinyi, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Pamoja Youth Initiative. Pamoja Youth Initiative ama kwa ufupi PYI ni taasisi ya vijana kwa ajili ya vijana ambayo imeanzishwa kwa lengo la kuwasaidia vijana wa Kizanzibari kuweza kutambua vipawa walivyonavyo na vipaji walivyonavyo na kutumia fursa zilizopo katika kuleta maendeleo endelevu kwenye jamii zao. Na katika kufanya shughuli zetu kwa sasa tuna miaka 10 ya kuwasaidia vijana mbalimbali wa Zanzibar, na tumekuwa tukifanya programu nyingi ambazo zinaleta tija kubwa kwa vijana wa Kizanzibari, Unguja na Pemba. Tunajikita katika shughuli za kiuchumi, shughuli za kujengea uwezo wa uongozi kwa vijana, lakini pia tunatoa elimu ya masuala ya afya ya uzazi, lakini kama hiyo haitoshi pia tunatoa elimu ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kwa leo hatutozungumzia program zote hizo. Kuna program muhimu sana ambayo tumeianzisha hivi karibuni ambayo inaitwa Soma Project. Soma Project ni program ambayo inalenga kusaidia vijana wa Kizanzibari hasa wanafunzi kuwajengea mazingira wezeshi ya kuweza kusoma, hasa kusoma vitabu vya aina mbalimbali hasa lugha ya Kiingereza ili kuboresha na kuimarisha uwezo wao wa kusoma na kuzungumza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo katika kuhakikisha hilo, programu hii tumeianzisha ili kuweza kuleta mabadiliko hayo chanya, na kwa sasa tumeanza kampeni ya kufanya fundraising, yani kutafuta fedha kwa wadau mbalimbali ili waweze kuisupport programu hii. Na lengo lake kubwa hasa programu hii ni kuweza kutoa misaada ya vitabu kwenye skuli ambazo zinahitaji, hasa zile skuli ambazo ziko nje ya miji, kwa mfano kaskazini, kusini, na pia tunatazamia kufika hadi Pemba. Lakini pia malengo mengine ni kufanya maboresho ya maktaba ambazo wanafunzi wanakuwa wanazitumia katika kusoma. Kuna baadhi ya skuli unaweza kukuta hata maktaba hawana au nyingine zimechoka, kwa hiyo tunaziboresha maktaba hizo ili waweze kuwa na uwezo wa kutoa huduma za kimaktaba. Lakini kitu kingine ambacho tunakifanya kwenye Soma Project ni kuweza kufanya kempu ama kambi za kusoma. Kwenye kambi hizi vijana au wanafunzi wanakutanishwa na baadhi ya wataalamu au watu ambao wanajitolea kuwafundisha ili mwisho wa siku waweze kuwa na uwezo mzuri wa kusoma vitabu, kwa sababu tunaelewa kwamba muda mwingine kunahitajika elimu ya ziada ili kijana aweze kuwa na uwezo wa kusoma vitabu. Anapewa mbinu namna gani nzuri ya kusoma vitabu. Lakini kikubwa, hii program tumekuwa tukiifanya sasa kwa tangu 2019 na imeleta matokeo makubwa sana. Tumeweza kufikia vituo mbalimbali vya maskuli pamoja na vituo vya kutoa lugha mbalimbali za kigeni 21. Lakini pia tumeweza kuchangia vitabu boksi 16,000 kwa wadau mbalimbali. Lakini pia tumeweza kuorganize ama kufanya hizi kempu ama kambi karibu 6 kuwafikia vijana 120. Kwa hiyo haya ni matokeo makubwa, na skuli ambazo tumefanya wameripoti kuongezeka kwa ufaulu na uelewa wa lugha ya Kiingereza kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo wito wetu sasa, tumeanzisha hii kampeni na ipo katika mitandao yetu ya kijamii. Naomba utembelee mitandao yetu ya kijamii ambayo inapatikana kwa jina la Pamoja Youth Initiative kwenye Instagram, Twitter, Facebook na YouTube. Kwa hiyo ukienda huko utapata link ambayo itakupeleka moja kwa moja katika kuchangia ambacho ulicho nacho, na ukishindwa kufanya hivyo sisi unaweza
ukatufikia moja kwa moja ofisini kwetu mpendayo, sawa na kificho. Lakini pia unaweza kutuma kupitia benki yote utaomba, lakini unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia email ama barua pepe info@pamoja.or.tz au kwa namba ya simu 0773 902190. Naomba nitoe wito kwa Wazanzibari wote kuweza kushiriki moja kwa moja katika jambo hili adhimu na muhimu kwa mustakabali mzima wa elimu yetu ya Zanzibar. Asanteni.